unayo maneno ya uzima. Wapi, uko wapi Yesu? Wenjo, unayo majibu ya ukweli. Wapi, niende wapi tena? Mbona, ni kama umeniacha wapi? Yesu akarudi na aibu. Na mimi sitoki hapa usiponiondolea aibu. Kutoka kwangu nyumbani kila siku na kuelekea kanisani, kumefanya mimi niwe kichekesho kwa majirani. Mudhani kwangu wananicheka. Wengine wamesema kwamba mimi nimesha changanikiwa. Wapi, uko wapi Yesu? Ukiniacha na mateso, tadharaulisha jina lako. Niende wapi tena? Kwako Petro akasema, tuende tena wapi? Ni kwako ambako kuna maneno ya uzima. Siendi popote, bado nangoja, nangoja hadi yako. Donada